Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, leo tupite kwenye kisa kimoja hiki, huenda tukapata mazingatio. Kuna binti mmoja alikuwa anaishi na mama yake kijijini, na aliishi na mama yake kijijini kwa sababu ya wazazi wake kutengana. Kwa maana baba alikuwa mjini, lakini yeye yupo kijijini na mama yake. Ila kwa bahati nzuri kule alilelewa katika mazingira fulani hivi ya dini zaidi. Sasa baada ya kufika umri fulani hivi kwa ajili ya kuipata, yani kuingia katika masala ya ndoa, baba mtu akawa amemchagulia mtu kwa ajili ya kumstiri, yani kwa ajili ya kuingia katika ndoa. Kwa baba mtu akawa ameshikilia lile jambo, na kwa sababu wazazi siku zote huwaga wana nguvu sana, akawa amefanikisha. Kwa hiyo akamwozesha binti yake, ndoa ikawa imepita. Sasa ikabidi binti yule atoke kijijini aje zake mjini huko. Ameingia katika ndoa, kwake ilikuwa ni ugeni, kwa sababu ni binti ambaye alijitunza sana, alikuwa yupo katika mazingira fulani ya dini pia. Sasa baada tu ya kuingia katika ndoa, changamoto zikaonekana kama ni nyingi sana, kwa sababu ameolewa na mtu ambaye hakuwahi kumjua hapo awali. Lakini pia kitu chingine ambacho ni kibaya zaidi, haendani hasa na mazingira yake yeye. Yani yeye yupo kidini zaidi, ila mwenzie yupo kidunia. Yani ana mambo mengi sana, ujana hajamaliza bado. Kwa hiyo ameingia katika ndoa pale, ikaonekana kama kuna uzito hata katika tu ile namna ya kushiriki tendo, yani kumpa unyumba mume wake, ikawa kama kuna uzito kwa sababu ya ugeni siku za kwanza. Lakini kama ilivyo kawaida, baada ya kuanza kuzoea au kuanza tu tena kumtamani sasa mume, ilikuwa anaogopa, lakini ndo ameanza kuzoea na kuanza kumtamani sasa mumewe, ikaanza kutokea mitihani mikubwa sana. Kwa sababu hata mwanaume naye huyu, yeye alikuwa anasema kwamba pia huyu mwanamke ambaye ameozeshwa sio chaguo lake, na yeye pia alilazimishwa kuoa kwa mwanamke ambaye yeye pia hakumchagua, kwa sababu wazazi wake mwanaume pia waliamini kwamba kwa sababu kijana wao hajatulia, kwa hiyo kwa kumpatia mwanamke ambaye ana mazingira mazuri ya kidini, huenda ikamsaidia mtoto wao na yeye kubaki katika hulka nzuri. Sasa kiukweli, baada ya kuolewa mpaka inaanza hii mitihani ni ndani ya wiki 2 tu. Kwa maana mwanamke mwenyewe huyu akikuhadithia unaweza ukatokwa na machozi, kwa sababu ameingia katika ndoa, hamjui mume, lakini anaanza tu labda kuipata ile ladha ya ndoa, ndo mitihani mikubwa inatokezea. Kwa hiyo baada ya zile wiki 2 ndo mitihani wakati iko mikubwa sana, zikapita na saha pale, ikaonekana mwanamke bora kwanza atoke pale arudi kijijini, huku watu wanafanya namna ya kutaka kuirudisha hii ndoa, lakini imekwenda ikashindikana. Kwa hiyo ikabidi tu apewe talaka. Sasa amepewa talaka, lakini ameondoka pale tena pia ni mjamzito. Kwa hiyo ameanza kuilea mimba yake wakati huo, huku akipitia mateso makubwa sana, kwa sababu ndani ya wiki 2 zile alikuwa analia karibuni kila siku. Ametoka tena, ashafika nyumbani, ni mjamzito. Lakini hapo pia ikawa inambidi kupambana tena na ule ujauzito, kwa sababu yule kijana tena hakuwa kabisa tena
na mazingira ya kumjali mwenzake. Kwa hiyo ikabidi ndo kulea ujauzito mwenyewe. Baba ndo yuko mjini na yeye pia hana msaada wote, lakini amerudi kijijini tena kwa mama yake. Kwa hiyo analea ujauzito huku ana machungu, yani ana maumivu makali sana katika nafsi yake, kiasi ambacho mpaka sasa ukifika na kumwelekeza habari za ndoa anakuhisi kama wewe ni adui, kwa sababu unaongea kitu ambacho yeye kimemtesa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tunakumbushana katika masala ya ndoa, na hasa wazazi inabidi tuwe makini sana, kwa sababu kuna namna ukikosea unamtesa aidha binti wako au kijana wako, yani kwa muda mrefu sana.